usiku wa kuamkia leo. Chanzo cha moto huo kinakisiwa kuwa ni gesi iliyolipuka, huko familia yake ikililia serikali ya kaunti kuwawekea kituo cha kuzima moto karibu ili kushughulikia visa sawia. Mabaki ya nyumba ya Mary Wanjiku Chege, ajuza wa miaka 85. Tukio hili likiwacha kijiji cha Gichuhiro Gikambura, kaunti ya Kiambu na majonzi. Hii moto ilisababishwa, wale watoto walikuwa ndani, walisema ni waliakisa gasi ikaripuka. Kwa hivyo gasi ndio ilisababisha hiyo moto. Ni moto uliomteketeza ajuza huyo, huku jaribio la kuzima likiambulia patupu. Wakati tulikuwa tunazima moto, ndio tukapata, tulikuwa tunajua mama yetu yuko ndani. Lakini sasa vile tulikuwa tunajaribu kuzima moto, stima ilikuwa imeamkukia mabati. Sasa ulikuwa unaenda kushika mabati, unasikia hiyo iko na stima. Sasa ikatubidi paka sasa tukae kando, tuangalie tuone mama yetu akiangamia nani. Tulijaribu kuisima mpaka saa tatu na nusu hivi, lakini kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu ilipoa. Na harakati hiyo yote tulikuta mzazi wetu akiwa kwa nyumba, ameaga akiwa ndani ya hiyo moto. Moto huo unasemekana kuanza saa 3 usiku, unakisiwa kusababishwa na mlipuko wa gesi. Sasa wameiomba serikali ya kaunti ya Kiambu kuwawekea kituo cha kuzima moto ili kupunguza maafa yanayotokana na moto katika eneo hilo. Kwa hivyo tunaomba makimani wa Matangi na wale mnafanya kazi na wao wote, tafadhali mjaribu kutupea dhima moto. Jaribu kuzima hiyo moto kwa njia yoyote. Juu hata kijana yake alikuwa amejaribu sana, hata akapomua pahali mama yake alikuwa amelala, lakini akazidikana juu hiyo stima. Kwanza moto wakati ilishika paka stima iliangukia mabati. Sasa mtu alikuwa anashika mabati inampiga. Na tunaweza omba kaunti ya Kiambu, gavana wetu wa Matangi, wajaribu kutengeneza mambo ya zimamoto. Juu kama kungekuwa na zimamoto karibu, hiyo moto ingezimika haraka na tujaribu kuokoa mama yetu. Maiti ya ajuza huyu imepelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City, huku uchunguzi zaidi wa chanzo cha moto huu ukianzishwa. Brian Amwailu, Cap TV.